So it's time to get our baked meat. I assist. Moment of truth. Moment of usijaribu hivyo. Tachomeka. Tachomeka. Moment of truth. Unaona Masai? Kuja. Na kuja. Isa Joshua. Wapi kisu yako? Leta kisu. Bukata. Ebu, onja. Iko aje? Ewo robo. Iko tawa? Masai, leta. Leta viungo. Leta viungo, anti leta viungo. Ay, ay, ay. Very strong. Joshua, kuja.